Hi beauties, welcome again into my YouTube channel. Na kwa leo naenda kukuonesha namna gani ambavyo nimefanya muonekano kama huu. Stay tuned na polepole tunakuona namna gani ambavyo naenda kukuonyesha kitu ambacho nimekuahidi kwa siku ya leo. And please usahau subscribe ili kwa kwanza kupata notifications zote punde tu ninapokuwa nimeweka new video in my YouTube channel, kwa hiyo utapata notification. Hello, Tuna Designs, I'm upload new video. Please go and check it. Tuende kukawane na mladeni ambavyo unaweza kukontua wapo yangu actually ni ya kibantu kabisa, lakini nimejitahidi na mladeni ambavyo nimeweza kuitengeneza, kwa hiyo na uso wa mashavi yako lakini nimejitahidi kulingana na vile ambavyo nimetaka mimi niwe. Kwa hiyo tuende tukaone na mladeni ambavyo nimefanya muonekano huu. Please usahau kusubscribe. So kama kawaida nitaanza kwa kuchora nyusi zangu namna hii ambavyo unaona. Kwa hiyo video kamili kwa namna gani ambavyo unaweza kuchora eyebrows na maelezo kamili kabisa, maelezo mazuri, link ipo katika description section, kwa hiyo unaweza kutazama. Baada ya kutazama unaweza ukawa na uwezo mzuri kabisa wa kuchora nyusi zako na zikakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nitachora nyusi zangu kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo nitaendelea na upande wa eyeshadow kama kawaida. Baada ya kuchora wanja wangu vizuri, nitaanza kudefine wanja wangu kutumia concealer. Concealer ambayo naitumia ni hii ambayo nimekuonyesha. Kwa hiyo ni concealer palette au contour palette. Kwa hiyo nitaenda upande wa eyeshadow. Eyeshadow ambayo naitumia ni hii Galanzi Professional Cosmetics. Ina 16 colors. Kwa hiyo hiyo ndio eyeshadow ambayo nitaenda kuitumia kwa siku ya leo. Kwa hiyo nitaanza kwa kuchora mstari wangu wa crease kama hivyo, na kuhakikisha kwamba naichora ikiwa round. Nitachora na kuhakikisha kwamba naweka na isambaza vizuri. Baada ya hapo nitaenda upande wa transition color. Upande wa transition color nitaenda kutumia the same palette Galanzi kama hivyo unavyoona. Hakikisha una blendi vizuri kabisa. Siri ya eyeshadow kukaa vizuri ni kuhakikisha kwamba una blendi vizuri kabisa. Kwa hiyo nitaendelea kublend hiyo sehemu ya juu, au wengine wanaita edge. Kwa hiyo nitablendi kwa kwenye edge vizuri kabisa, na kuhakikisha kwamba vile ambavyo imekaa vile ambavyo mimi nilikuwa ninahitaji. Baada ya hapo nitaenda sasa kwenye ukataji, na nitahakikisha kwamba naenda kupitisha katika ile roundi ya kwanza kabisa niloichora. Kwa hiyo nitahakikisha napitisha kwenye hiyo round ili eyeshadow yangu iende ikakae katika lile umbo ambalo mimi nilikuwa ninalihitaji. Kwa hiyo nitahakikisha nakata vizuri kabisa, na ukiwa unakata hakikisha kwamba round yako inanyooka vizuri kabisa kwa kutumia concealer ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Na ukiwa unapaka concealer hakikisha hautumii concealer nyingi, kwa sababu kwa baadaye inaweza ikaja ikakusumbua
ikiwa inakatika katika. Kwa hiyo mwisho kabisa kwenye outer V nitaanza kuweka rangi yangu ile ambayo nilitumia katika transition color ambayo ni rangi ya maroon. Kwa hiyo nitaweka na kuhakikisha kwamba naipaka vizuri kabisa ili ijae kwenye hiyo round ambayo nilikuwa nimeikata kwa upande wa nyuma. Baada ya hapo nitakuja upande wa katikati nitaweka rangi ya pink. Na baada ya kuweka rangi ya pink nitaenda upande wa mbele kabisa nitaenda kuweka rangi nyeupe ili tu niweze kupata kile kitu ambacho mimi nilikuwa ninakihitaji. Na katika rangi nyeupe kwa hapo juu nitaenda kuweka glitters. Glitters ambazo nazitumia ni from Kiss Beauty brand, kwa hiyo nitaziweka vizuri. Baada ya hapo eyeshadow yangu itakuwa imekamilika, nitaenda upande wa eyeliner. Video ya eyeliner namna gani ambavyo unaweza kuchora eyeliner ipo katika description box, link yake unaweza ukabonyeza hapo chini na ukaenda moja kwa moja kuangalia namna gani ambavyo unaweza kuchora eyeliner. Nimeweka maelezo mazuri kabisa ambayo kila mmoja anaweza akaelewa. Baada ya kumaliza upande wa macho nitaenda katika upakaji wa product katika uso wangu. Nitaanza kwa kupaka primer. Primer ambayo naitumia kwa siku ya leo ni LA Girl Professional Primer. Kwa hiyo nitapaka vizuri. Baada ya hapo nitaenda upande wa foundation. Foundation ambayo naitumia leo ni ile ambayo wanaitumia mara nyingi sana, ni Super Stay from Maybelline. Kwa hiyo nitapaka kama hivi ambavyo unaona, nitapaka vizuri kabisa foundation yangu na kuhakikisha kwamba rangi yangu inaenda kukaa sawa kabisa kwa uso mzima. Nitaanza kwa kuchukua sponge yangu, nitahakikisha na blend vizuri kabisa. Baada ya hapo nitaenda upande wa contour, nitapaka contour yangu vizuri kabisa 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 kabisa. Na sehemu hizo ambazo nazipaka contour hizo sehemu ambazo zinahitajika kufanyiwa contouring. Kwa hiyo nitapaka kwenye mashavu, kwenye forehead pamoja na kwenye pua kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nitapaka vizuri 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 kabisa kama hivi ambavyo. Baada ya kupaka contour yangu nitaenda upande wa highlight. Highlight ambayo naitumia kwa siku ya leo ni ile palette ambayo nimekuonesha mwanzoni kabisa ambayo niliitumia pia kama concealer katika kuchonga eyebrows zangu. Kwa hiyo ile ndio palette ambayo mimi naitumia katika kufanyia contouring, naitumia kama concealer, naitumia kama highlight. Kwa hiyo nitahakikisha napaka, na baada ya kupaka nitaanza kwa kublend contour yangu, na baada ya kublend contour ndo nitaenda upande wa kusambaza highlight yangu. Kwanza kabisa kwa kutumia brush, na baada ya kusambaza kwa kutumia brush nitaenda kutumia beauty blender ili iende ikakae sawa kabisa. And kublend kwa kutumia brush kwangu mimi huwa inakuwa ni nyepesi zaidi kabla sijaenda kwenye utumiaji wa sponge. Kwa hiyo huwa naanza kwanza kwa kutumia kibrush, brush ile ambayo nilikuwa napakia foundation yangu ndio huwa naanzia yenyewe, na baada ya hapo ndo naenda sasa kwenye sponge. Hii inakuwa inanisaidia katika kuisambaza highlight yangu ikakae vizuri kabisa, au contour yangu iende ikakae vizuri kabisa. Na kama umenotice nimetumia sponge
mbili ili zisije zikaniletea shida katika kuchanganya rangi. Kwa nimeanza kwa kuchukua sponge nyingine nimeitumia kwa ajili ya kufanyia contouring na sponge nyingine nimeitumia kwa ajili ya kusambazia highlights. Well, nitachukua brush yangu safi kabisa kwa ajili ya kupaka baking powder yangu. Kwa hiyo nitapaka kama hivyo. Baking ambayo naitumia kwa siku ya leo ni ile ile powder yangu ambayo naipenda kuliko powder zote, na huwa naitumia karibia kwa mabraidi wangu wote. Inakaa vizuri na blending yake huwa iko vizuri kabisa. Inaitwa Airspun. Kwa hiyo nitahakikisha napaka sehemu zote ambazo zinahitajika kufanyiwa baking kama hivyo ambavyo unaona, na nikifanya baking huwa inanipa confidence zaidi ya kukaa na makeup kwa muda mrefu, kwa sababu inakuwa imesaidia kwa wale ambao tunakuwa tunauswa mafuta, makeup inakuwa jasho linakuwa hali disturb makeup sana. Kwa hiyo baada ya hapo nitaenda upande wa bronzer kama hiyo unaiona. Baada ya kuchukua bronzer yangu nitaenda katika kupaka sehemu hiyo ya cheekbones. Katika cheekbones ndizo sehemu ambayo huwa napenda kupaka bronzer yangu. Upande wa lipstick nitaenda kuchukua lipstick yangu ambayo ni ADS lipstick. Ni rangi ya maroon. Kwa hiyo nitapaka kwanza kabisa kwa ku define mdomo wangu kama hivyo. Baada ya kudefine mdomo wangu vizuri, nitaenda kuchukua nude lipstick kwa ajili ya kuja kuweka hapo katikati ili niweze kuweka amber lips yangu ikae vizuri zaidi. Nitachukua nude lipstick yangu na kuhakikisha napaka hapo katikati. Baada ya hapo nitaanza kuipenda kwa kutumia mdomo wangu mwenyewe namna hiyo. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba na hii changanya vizuri kabisa mpaka nipate ule mchanganyo au nipate ile rangi ambayo mimi nilikuwa ninahitaji. Back to finishing powder. Nitahakikisha napaka vizuri kabisa. Powder ambayo naitumia ni manjano, Love Touch manjano. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba poda yangu naisambaza vizuri ili iweze kukaa usoni vizuri kabisa. Na upakaji wa poda ni ule ule kama tunavyokuwa tunapaka kwenye foundation. Hakikisha unakanda. Ukikanda inakaa vizuri zaidi. Upande wa highlighter nitaenda kuchukua Huda Beauty highlighter palette. Nitapaka hapo. Unaweza ukasmile kidogo kama mimi ambavyo nafanya ili poda yako iende kakae vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kuwani napenda kutumia kidole, kwa hiyo nitatumia kidole na kuhakikisha kwamba napaka vizuri kama hivyo. Na huu ndio muonekano wangu wa mwisho, bila kusahau setting spray. Nita spray vizuri kabisa. Hii itasaidia makeup yangu kukaa vizuri. Kama kuna powder yoyote ambayo ilikuwa imekaa kama dust usoni,
itakaa vizuri zaidi. Bye. Usahau kusubscribe, like, comment and share.